Jijini Mwanza katika bandari ya Mwanza Kusini inashuhudiwa uzinduzi wa meli ya mizigo ya MV Umoja kazi iendelee, ambayo imefanyiwa ukarabati kwa thamani ya shilingi bilioni 21 pamoja na utiaji saini wa miradi mitatu ya ukarabati wa meli. Meli hii imetengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba shehena ya mizigo ikiwa ndani ya mabehewa. Ndio maana kuna hii leri ambayo unaiona. Hii leri inawezesha treni inapotoka labda tuseme Dar es Salaam, inakuja moja kwa moja mpaka hapo kwenye kiungo kile ambacho tunaita link span. Ile link span ndio kiungo cha hii meli na ambayo ndani na leri na nchi kavu. Kwa hiyo kichwa cha treni kitasukuma yale mabehewa yatakaa humu ndani. Kabla ukarabati, hii meli ilikuwa inaweza kubeba behewa 19. Behewa 19 za futi 40 kila moja. Lakini baada ya kukamilisha ukarabati inaweza kubeba behewa 22 sasa. Kwa hiyo tumeongezea uwezo. Lakini kwa jumla inaweza kubeba tani 1200. Sasa nimesema hususan uliundwa kwa ajili ya kubeba behewa, lakini humu unaweza kaingiza malori yakavuka. Lakini pia unaweza kaingiza mzigo wa kawaida, general cargo. Kwa unaweza kupanga magunia humu. Lakini pia unaweza kupanga mzigo kama hata wa makaa ya mawe humu. Ili mradi isizidi tani 1200. Kwa hiyo inakuwa kama daraja la kwenye maji linaenda linavuka moja kwa moja mpaka Port Bell, ambako nako kuna miundombinu kama ile ya link span ambayo ni lile daraja ambalo linaunganisha sasa na reli ya nchi kavu. Hiyo miundombinu tunayo Port Bell Uganda, tunayo Kisumu, lakini pia tunayo Jinja. Ukarabati wa meli ya MV Liemba na MT Nyangumi na MT Ukerewe vyote vya ziwa Victoria inakwenda kugharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 48. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa ukarabati wa meli kongwe ya MV Liemba katika ziwa Tanganyika. Meli hii yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 200 za mizigo ilisimama tangu mwaka 2018 kutokana na uchakavu wa mitambo yake. Imekuwa kivutio kikubwa cha utalii kutokana na historia yake na kuzingatia kuwa meli hii ni sehemu pia ya urithi wa taifa. Mzabuni wa utekelezaji wa mradi huu ni kampuni ya Brodosplit JSC ya nchini Croatia ikishirikiana na mkandarasi Mtanzania Dar es Salaam Merchant Group yani DMG kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 13,192,850, takribani shilingi za Kitanzania bilioni 32.9. Na mradi huu utatekelezwa ndani ya kipindi cha miezi 24 kwa mujibu wa mkataba. Mkataba wa pili utahusisha meli ya MT Nyangumi iliyopo katika ziwa Victoria. Hii hapa. Hii meli nadhani vizuri mkaiona mkaipiga picha sasa hivi, kwa sababu itakavyokuwa haitakuwa hivi. Kwa sababu hata Umoja ilikuwa inafanana na hivi. Na kama nilivyosema hiyo ni mpya kabisa. Bati lake hilo ni jipya kabisa. Kwa hiyo meli ni meli ya mafuta ambayo ina uwezo kubeba lita 400,000 za mafuta, sawa na mzigo wa tani 350. Awali ilikuwa inafanya safari zake kati ya Tanzania na Uganda, Port Bell pia na Kisumu kwa kubeba shehena za mafuta. Mzabuni wa kutekeleza mradi huu ni kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group kwa gharama fedha za Tanzania bilioni 8.8, na mkataba wake utakuwa mkataba wa miezi 10 tu. Mkataba wa tatu ni mkataba wa ukarabati wa meli ya MT Ukerewe katika ziwa Victoria. Yenyewe tumeipaki kule mbele kidogo, lakini mkitoka hapa mnaweza mkaiona. Hii ni meli mahususi kwa ajili ya shughuli za uokoaji au uokozi katika ziwa hili. Pia inahusisha shughuli za kuvuta meli nyingine iwapo itakuwa imepata hitilafu. Ndio meli kubwa kwa kazi hiyo kuliko meli nyingine yoyote katika ziwa hili. Kwa Kiingereza wanaita tag. Tungekuwa na hii meli wakati ile ndege imeanguka kule, ingeweza kuivuta ikaipeleka nchi kavu. Kadri meli zinavyoongezeka ni vema tukawa na vyombo kama hivyo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa Tanzania na mali zao.
David Kihenzile ni naibu waziri wa uchukuzi, anasema serikali imepanga kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya uchukuzi, ambapo mpaka sasa miradi ya shilingi trilioni 1 imefanyika katika usafiri wa majini na kazi inaendelea. Ukichukua ukarabati wa hizi meli 3 za leo, ukichukua ujenzi, ukichukua mkataba mkubwa uliosainiwa pale Kigoma, pamoja na mengine zinafika jumla trilioni 1. Haijawahi kutokea uwekezaji wa kiwango hicho. Ili ukubali na kuridhia kama kiongozi wa nchi, fedha zote hizo ziende huku. 1, uelewe fursa ambazo Mungu ametupa. 2, uwapende wananchi wa maeneo hayo. Rais wetu amedhihirisha kwa matendo kuwapenda watu mnaoishi kwenye maziwa haya. Mheshimiwa Rais alituambia watu wa wizarani, alisema ni lazima wizara muanze kuchanganua, kuona fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Hili ziwa mnaoliona, wa Tanzania tuna sehemu ya 51%. Wa Kenya wana sehemu ya 6%. Na wenzetu Waganda wana 43%. Ni maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona taifa hili, watu wa kanda hii ya ziwa na wananchi wake kwa ujumla, manufaa tunayoyapata yanaendana ama yanazidi kiwango cha ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki. Ziwa Tanganyika, wenzetu wa Kongo wana 45%. Sisi tuna 41%. Burundi wana 8%. Zambia wana 6%. Mheshimiwa Rais ametuelekeza, amesema haiwezekani Watanzania waendelee kuteseka. Lazima tuanze kuona matunda ya fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Hakuna aliyejitengenezea hapa. Kama haitoshi, Mungu ametupa neema. Ziwa Nyasa, wenzetu wa Malawi wana 80%. Sisi nako hatukutoka tupu, tuna 18.5. Na wenzetu Msumbiji wana 1.3. Kote huko ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona sasa taifa linaanza kunufaika. Hapendi kuona maziwa haya usiku yanakuwa giza, mchana panakuwa kimya, na wananchi wanazidi kutopea kwenye umaskini. Ni maelekezo yake yametufikisha hapa leo, na hii ni hatua ya awali, hatua ya mwanzo ya kuipeleka taifa letu katika uchumi wa viwanda, uchumi ulio imara, uchumi ambao upo kanda mzima huu wa Afrika Mashariki na SADC wanakuja kubo kwetu kwa sababu Mungu ametubariki. Matarajio ya wengi ni kuona uwekezaji huu wa kimkakati ukileta mabadiliko makubwa katika taifa la Tanzania na nchi za maziwa makuu. Shukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameamua kukamata uchumi wa Mwanza. Tunatambua Mwanza ni hub ya maziwa makuu, na kama tunaimarisha miundombinu kama ambavyo hivi inafanyika, ni wazi Mwanza tuliokuwa tunaifahamu, kanda ya ziwa tuliokuwa tunaifahamu inarudishiwa uhai wake. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Imezinduliwa hii ya MV Umoja ambayo imepewa jina jipya, Umoja kazi iendelee, lakini MV Liemba, MT ile ya Ukerewe ambayo ni kwa ajili ya uokozi, pamoja na Nyangumi kwa ajili ya mafuta. Hizi zote zikianza kufanya kazi, nina imani fursa zaidi kwa vijana, fursa zaidi kwa Watanzania na nchi jirani zitakwenda kuimarika. Nimshukuru balozi wetu wa Kenya ambaye yuko hapa na kamata na Sudan. Nadhani atakuwa ni shuhuda mzuri katika haya yanayofanyika leo kwa ajili ya kuunganisha kile ambacho tunakizungumzia. Lakini nataka kusema kwa watu wa Mwanza, kwa namna ambavyo miundombinu inakwenda kuunganishwa. Tumeongelea standard gauge, tumeongelea habari ya daraja la Magufuli, tumeongelea uwanja wa ndege. Ukiunganisha haya mambo yote, ni wazi tunakwenda kuwa na fursa ambazo zinakwenda kukuza uchumi wa Mtanzania, hususan katika kanda hii ambako mambo haya yanafanyika. Na mimi nampongeza Eric kwa sababu toka ameingia hapa tulikuwa na kama sifuri, kulikuwa kumesha kufa kabisa. Baadaye akapelekwa bandarini, lakini akarudi hapa. Toka amekuja hapa wote tunashuhudia namna ambavyo ziwa Viktoria na miundombinu yake inavyozidi kuimarika
lakini Tanganyika ukienda mpaka na kule Nyasa ambako wanasimamia. Kwa mimi nikupongeze pamoja na timu yako, ni timu ambayo mheshimiwa hakukosea kukuweka hapa, na sisi kama viongozi tutazidi kukuunga mkono. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.